kushangilia. Wanakwenda. Amefunga mchezaji mwenye afro yuko pale. Amepiga shuti moja kwa moja hadi golini na kuiandikia timu ya mzee Asumari Sangito goli la kwanza. Wanakwenda tena. Kibale Musa anaangalia aende wapi. Anakota mpira taratibu. Anakwenda na mpira. Anapiga shuti pale mbele lakini wanazuia vizuri kabisa. Hii timu Sumari naona wanakwenda sasa Muna. Anakwenda pete na mpira. Wote wanaangalia anapiga pale mbele kwa goli wa kushoto. Lakini inazuia vizuri kabisa inarudishwa. Piga cheka ya kwanza. Anapata mpigaji na mpira. Anakwenda pale Muna yuko hapa anapiga chenga ya kwanza. Hey, anakwenda matulizo lakini unamshinda. Anakwenda pale. Anakwenda. Anapiga chenga wapi? Anakubali kijana. Amesema hapa uende kokote. Inapimwa hatua za kuweza kuzinga. Goalkeeper anaambia kaini wawili hapo. Kaini wawili hapo. Simabeni wawili. Anasema ni nafasi hiyo. Wanasema ni nafasi hiyo. Naona wale fori sasa anapuliza kipenga. Kisema sasa mpira upigwe. Aha, mpira unapigwa pale pale pale. Wanazuia. Wanakwenda. Kwenda lakini mpira ule bado. Wapi mpira unatoka nje na kuwa ni mpira ni mapumziko. Mpira ni mapumziko. Sasa watu wanabadilishana. Zee analalamika. Kapteni anaenda kwa amiga kwa mwamuzi anasema pale hujaiona ile. Zee anamwambia hiyo kwa kisheria inaitwa inaitwaje hiyo kisheria? Ibara namba ngapi inasema? Paka sasa mapumziko. Cha Mzee Sumari Sangito anakwenda kuambia vijana wake. Afu kwa taarifa nilionayo aliwaambia kila goli moja 1500. Kwa hiyo mpaka sasa wana 1500. Vijana wana uhakika wa kuvuta 1500. Na wake. Hawa wote ni wanaume, ni vijana, ni wazee, wote wanapatikana pale kanisa la ICC Lugalo. Haya mambo ni ya mwaka mpya. Lakini wapi anasema hakuna piga shoti pale piga mbali pale. Wanakwenda bado vijana wanao. Wanaangalia vipi? Hawa vijana wanataka kusaya shilingi ngapi? Bona hapo kidogo sana. Wanakwenda. Wanaangalia anapiga bado hapo kitu wanaokoa. Wanaokoa bado wanao. Piga shoti pale. Goli la tatu. Goli la tatu. Kimkimo. Kimkimo anatosha. Refa anasema ni offside. Walikuwa wawili wamezidi. Tanguliza. Piga mlango tanguliza. Tanguliza. Wamekwenda na zagori ile. Wale goli. Wale. Tano. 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 Wametendea haki kidunda. Naona anaondoka na 25 elfu. Tunagawana 5,500 mimi hapa ndio kocha. Mpira umekwisha.